ukiingia kwenye gari kimaliza unaondoka. Wewe tiare unasimama, unasimamia. Sisi tunataka baina ya kusama mpaka sindano. Lakini ndani ya gari sio naweka mzigo nje. Tukagua mzigo na kutoa leni. Tunategemea hatuwezi kusema kwamba kukakua na kukua release kunachukua masaa mangapi. Inategemea items of course. Item iliyokuwa. Kuna mzigo tunakagua sisi tukishajiridhisha kidogo kwamba kishakagua nusu container au robo container basi tumejiridhisha tutatoa release. Mzigo kama utachukua nusu saa. Sasa nusu saa ukaambia wewe nusu saa amekuwa kwa jana Mungu yako bado anaenda mvua uko nje mzigo na gari iko amani ikaji sio gari paka ingie ndani. ZMT walikuwa na tatizo kwamba hawa process malipo yao hawa process uwe kutoa mzigo mpaka upate release. Mimi binafsi nikakaa nao kuwashauri kubalini wafanye prepaid wamalize taratibu zenu kama kulipa ada zenu walipe halafu ndio msubiri custom release kwa kudeliver. Limefanyika halikufanyika? Limefanyika lakini ngoja kwanza limefanyika halikufanyika. Sasa mnataka sisi tuwateteni lipi tena nyingine? Limefanyika kwa kuona nilishamaliza hilo. Ngoja kwanza. Wao wamesema lakini wao kutekeleza. Na yuko mtoto Nicholas pale kisha unakuwa Christmas wao. Sisi tunateseka na mtoto wetu na nchi yetu. Sisi barabara tunazojenga tunataka tulipe kodi. Yule mtu aitwa Nicholas. Haina haja kwenda huko. Kwa Christmas kula. Sisi tuko hapa tunateseka. Hili nalokuambia mzigo umeroa. Umetolewa mzigo ndio nakosema umeroa. Sasa ufanye nini? Sawa. Regulator wa bandari ni ZMW. Kama mna matatizo na bandari, hamna matatizo na foroza, mmekiri, hamna matatizo. Kama mna foroza sisi, kama mna tatizo na bandari. Regulator wa bandari ni Zanzibar Maritime Authority. Nendeni kaelezeni matatizo yenu, wawaiteni mkae naye, msolve matatizo yenu. Tumwite rais, sababu rais wamesikizia uongo. Wanasema hiyo ni amri ya rais kasema. Wanasikizia uongo. Hawawezi wote kukupeleka huko hivi bana. Zidi mwendo nani wanasikizia uongo. Huyo ni kwa sababu ya rais. Mimi nikatupa yeye. Sasa wanasikizia uongo. Mimi nenda zako. Nimwambia mimi nakwenda sasa. Bora kwa sababu yeye kaondoka hapa kwa Christmas kwao. Wataweza wale. Sio hivi wapi? Mmeshindwa nyie kuweka sawa. Wataweza wale. Mimi jamani kwa nini sikilizeni. Sikilizeni. Mimi ninachoweza kwa tatizo hili ambalo mmeniaddress hapa. Ninachoweza kusema mimi. Wacha sisi tupeni muda tukae na ZMT. Sawa. Wajenge inspection shed, banda la ukaguzi. Watafute eneo waweke banda la ukaguzi. Hiyo mizigo itakaposhuka iwe katika hali ya usalama isipate maji ya mvua, isipate jua. Ili taratibu ziendelee kutupa kontena kwa wakati. Hilo jambo ni kutupa kontena kwa wakati. Ni hawa bwana tumeambia wawekezaji. Kwanza tuoneshe wewe katika akili yako hawa wamewekeza kitu gani? Moja hilo kwanza. Alafu la pili wametuambia wanatengeneza nini ICD si wapi maruhubi? Hivi sasa hivi kama ni sheria za international wana implement wao. Ushanifahamu eh? Hii ICD tunaitumia hii hapa haina vigezo kwa sababu ICD kwenye sheria za TRA watakuwa wana square mita 4000. Hii ni 1000 tu. Wana implement nini wao? Wanatuambia tunakuwa mabuti tu mwa kutuharibisha mzigo wetu.